mtihani wa kurushwa kuelekea timu ya Mwenge FC. Tayarusha rushwa la karaka na gongwa juu juu huku nyuma kule, lakini beki anakaa imara anaangalia nini cha kufanya. Piga pasi moja maridadi, lakini bado anadhibitiwa, pigwa laza chini pale. Inakuwa ni madhambi na refa anamuita mchezaji jezi namba 20 huyu kutoka Mwenge, anaitwa Mashaka, anaambiwa cheza vizuri. Angalia namna ya uchezaji, ukirudia tena nitakupa kadi. Kama mnavyojua wapenzi watazamaji wa Chesco TV, hapa kuna lineup ambao tumepewa. Nikikutajia kila mchezaji kwa namba yake, mpira unatoka nje pale, unakuwa ni wakurushwa kuelekea timu ya Mwenge. Inaonekana vijana wa Majengo FC wamechachamaa, kuna kitu wanatafuta kwenye dakika hizi ngapi ngapi hizi. Anakwenda mbele kule, jezi namba 6 mgongoni, anaingiza katikati ya uwanja pale, lakini beki anakaa imara, anaweza kuokoa mpira ule kwa jezi namba 7 na kongwa anaanguka chini, lakini bado Majengo bana anakwenda anaokoa pale. Beki jezi namba 9 huyu anaitwa Ramadhani, anasogea Lama, piga pasi lakini hakuna mtu. Anatokea goalkeeper wa Majengo, anapigwa kisigino lakini bado anakwenda anapiga piga maiga tayari atale la go! Ni goal la pili timu ya Majengo. Wanapata goal la pili kupitia kwake mchezaji jezi namba 4 anaitwa Aweso Mandela. Aweso Mandela anaweza kuipatia timu ya Majengo goli la pili na la kuongoza ndani ya dakika hizi hizi za kuelekea kipindi cha pili. Aweso anaweza kuipatia goli la pili timu yake. Anakimbilia kule, gongwa kichwa, inatoka nje, inakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekea timu ya Mwenge FC. Ni mpira mkali mpenzi mtazamaji, ukiuangalia ni burudani tosha ambayo inakujia hapa kutoka viwanja vya Kabuku mjini. Ni piga changa maridadi moja, lakini bado bado anatokea beki pale na kuondoa taarifa, lakini bado jezi namba 8 anasogea, gongwa kichwa pale, anajibiwa na beki pale jezi namba 6, bado 12 pale, bado anakwenda. Vijana wa Mwenge wanaanza kuonana sasa, bado amekosea, anakwenda anamkea chakula kidogo, inaingizwa katikati ya uwanja, lakini tokea goalkeeper anakudaka mpira ule, ilikuwa ni hatari ile. Ilipigwa mpira mmoja kuchopu, lakini goalkeeper aliweza kukaa imara na kuweza kuondoa hatari ile. Upande wa wachezaji wa akiba au reserve, kwa upande wa timu ya Mwenge, nitakutajia, anasogea pale jezi namba 8 Mwenge wanasogea, lakini atokea beki na kuondoa hatari ile, lakini bado piga chenga moja maridadi. Vijana wa Majengo wanaonana sasa, watakata nyuma kule. Anaangalia jezi, anakimbilia jezi namba 15, anarudisha nyuma kabisa kwa goalkeeper wake, anaanza kule kaskazini mwa uwanja. Namba 15 bado tayari ashaachia, wachezaji wa Majengo wanagonga tu kidogo na kuachia, wataki kukaa na mpira. Don't touch me, anarudisha nyuma huku pembeni kwake goalkeeper, anaangalia nini cha kufanya, anaingiza pembeni kule kwa kajeza namba 14 mgongoni. Beki namba 14 mgongoni anasogea, ingiza juu huku katikati ya uwanja, jibiwa kwa kichwa kwa kajeza namba 14 Mwenge FC, huyu anakwenda kwa jina la Bakali, anaangalia lakini bado anakosea, gongo juu huku katikati ya uwanja. Hapa ni kona, ni kona inachongwa kutoka kaskazini mwa uwanja, ikielekezwa katika timu ya Majengo. Timu ya Mwenge wanapata kona, itachongwa kutoka kaskazini mwa uwanja. Ndugu mpenzi mtazamaji, ngoja tuone nini kitajiri hapo. Refa anaruhusu kona ipate kupigwa, anakwenda anaingiza juu juu katikati ya uwanja, gongwa na kichwa, lakini kipa pale anagonga ile, anaokoa tahiri, lakini goalkeeper yuko chini pale, na refa anaita madaktari.